No, umekuwa very vocal actually of late. Mimi napenda kutumia mafumbo. Na nasema wakati una kidonda, usipotibu ile kidonda, hata ukiichokora ipotee, itarudi tena. Itafanya nini? Itarudi tena. Ni kama ile tunaita boil ama jipu. Jipu kiichokora kidogo inahama. Unasema iliisha. Lakini ijaisha, inafanya kuchange game and tact. Imeeleweka vizuri sana. Umenielewa? Nimekuelewa. Umenielewa? Kwa hivyo ile kitu napenda kusema, serikali sijipige kifua eti ya kwamba they mean nothing. What will determine is the way forward, going forward. Yes, yes. Vile serikali itafanya matters to do with economy, vile serikali itaongoza nchi, vile serikali italeta watu pamoja. Wasipotilia maanani hayo vilio, kidonda ni ile ile na bado itarudi. Na shida mara mingi wakati jipu inahama, wakati inarudi huwa inarudi kwa vishindo sana. Very true. Kwa hivyo tunaomba serikali isichukulie maanani. Na kama ni watu wa magazeti wanaandika hivyo pia wasijaribu kupiganisha ama kufanya watu wakue emotional. You know, we need to understand that there is nowhere else we can go. Ndugu yangu, mimi nimetembea Afrika zaidi ya nchi karibu 30. And I know what it means to have good leadership. And I know the implications ya uongozi mbaya. Kwa hivyo tusikubali tuanze kuvurugana hapa kesho tukawa sisi ndio refugees katika nchi zingine. Na mmeona hata majirani wetu siku hizi wameanza kutuchukia. Wanasema wale watu wa vurugu, wale watu wa fujo. Kweli. Lakini hiyo fujo haisababishi eti sababu wa Kenya wanapenda fujo. Ni kwa sababu matoko yao ambayo wanasema, yale mambo ambayo wanaomba ifanyike inakosa kufanyika. Ile kitu wa Kenya wanaomba rais, kitu kimoja, tufuate sheria. Kitu ya pili, tuache mambo ya ufisadi na tuongoze nchi ni kama ni inchi yetu sisi wote. Leaders should concentrate in making the cake bigger. Tuko na inchi ambayo viongozi wote wanashambulia hii cake ndogo ambayo iko peke yake. Inchi zote ambazo zimeendelea ni inchi ambazo zinatambua kitu inaitwa economic liberation. Haya mambo yote ndugu yangu ni pesa, ni flus. Hata Kasamu la kuambi, lakini ukiona watu wanateta sababu tunajua when we are doing bad economy, economically, everything else goes bad. Kwa sababu kama hakuna pesa, then Mheshimiwa Steve Mbogo, tunafanyaje? Umenipata? Yeah. Kwa hivyo all we need, sisi hatuhitaji ma policies ya mambo mingi na kuimbiwa na kupigiwa siasa na ma microphone. We just need the economic liberation. Kasimuli umesema tuna kusabu nona muda umekwenda, eh? Kasimuli umesema tuna occupy office ya Bitok lini? Tulianza jana. Kwa hivyo tutaendelea. Watu watazipata vitambulisho vyao vijana.